asante sana mheshimiwa, mimi nasoma kwako, unajua ulinionyesha hii njia. Na tukaanza kule Gilgil, na mwezi ujao tuko pale na deputy president kwa hafla kama hii. Kama wewe tu, sababu hakuna big four kuliko ile tunapatia hawa vijana wetu. Wale vijana wanaenda university, wale wanapata C plus kwenda juu ni wachache kuliko wale wanabaki. Lakini saa ingine unajipata kwa nyumba unatafuta plumber, haupati. Unatafuta electrician, haupati. Unajuele, kwa hivyo apate course, harudi nyumbani. Na mimi nimefanya hiyo study. Hata kama atakuwa akisonga mtoto wa neighbor, anapata mia yake tatu, anakuwa amejipanga na anaendelea vizuri. Kwa hivyo nasema congratulations. Mheshimiwa Ngojiru, unajua wewe umekuwa mara mbili, sisi ni mono kidogo. Unajua sisi ni njoka kidogo sababu umefanya tambiri. Mimi niko ya kwanza kama mbunge wa Gilgil. Kwa hivyo unatuongoza na sisi tunasoma na wewe. Na mambo ya deputy president, najua alikuwa mgeni wetu wa siku ya leo. Mnampenda ama mpendi? Ni mambo ya dete. Ni Ruto ama si Ruto? Ni Ruto ama si Ruto? Unasemekana yule mtoto ambaye ako na juhudi na anatia bidii akosi wa kumuosha. Na sisi hatuongei sana. Dani dia ragia mno. Muko wapi? Wapi? Sisi? Basi oe. Oe. Tuko hapo ama tuko hapo? Tore hamwe. Na moja ya rais na deputy wake. Kana ni hapi ado itu? Bas. Hatutapitisha hapo. Najua kazi ni mingi. Sisi kama wamama mnajua nini unafuata sisi kwa siasa sasa. Unajua mheshimiwa Gashagua? Wamama ndo sasa wanaongoza siasa. Ndo unasikia wamejaa kule Naivasha. Na mnajua Naivasha na Gilgil ni mtoto wa mama moja. So lazima tuende tushikilie hapo ndio tufanye kazi ile ambayo inatufaa, tuinue wamama, tuinue vijana na wale ambao ni walemavu. God bless you. Ni mambo ambayo inaendelea katika nchi yetu. Leo tunasikia kuna tanga tanga kiereweke, inua mama, embrace Wanjiko, punguza mzigo, BBI, hata nyinyi network imepotea. Si ni ukweli? Mimi ningewaomba hivi. Hayo mambo ni yetu Nairobi. Hapa ile kitu ambayo mko na njaa nayo ni maji, barabara, youth fund iko wapi, uwezo fund iko wapi? Hiyo ndio mtatuuliza 2022. Lakini ukija kwa viongozi tuwaletee maendeleo, tutangatanga tulete maendeleo, kuna makosa? Bora tusiereweke bila kitu ambayo inakuja kutusaidia. Kwa hivyo hiyo ni yetu tukiwa Nairobi, kwa sababu tunajipanga ndio 2022 ile serikali itakuwa ikiundwa. Tuwe wapi? Hapo, si ndio? Lakini sisi watu ya hapa tugaa modo utakanyua ile dawekana nikaleke. Tuamwe uko na deni, na deni lazima tulipe. Kwa sababu mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta alisema miaka yake ni 10 na 10 ni ya Ruto. Na mimi sijasikia Uhuru Muigai Kenyatta akisema ya kwamba amebadilika. Kwa nini tumweke maneno kwa mdomo? Si ndio? Lakini kila kitu iko wakati wa ile kitu tunaomba saa hii ni maombi ambayo sisi wote kama wa Kenya, ijarishi ni nani atakuwa rais wa Kenya. Bora Kenya iwe na amani. Lakini tukiona bwana Ruto ndio anafanya hii kazi yote, kwani natoka aligani wenyewe katika area yao. Kwa hivyo kwa hayo machache nasema asanteni sana na Mungu abariki sana. Tunasimama imara. Tunasimama na David President na Uhuru Kenyatta mwenyewe, kwa sababu sisi ni watu wa Jubilee. Na tunasema kwamba kule Baringo, kwa sababu usangine unasikia sikia vunundu vunundu. Watu wengine wanataka kuomba kura ama kuomba mtoto na nini na nini. Sisi kule Baringo tuko na Deputy President. Kamili. Nataka kuhakikisha watu wa Bahati. Kwa sababu sisi hatusipatisha. Mungu mwenyewe alisema anaenda 10 na bwana Deputy anaenda 10. Na kwa hivyo tunafuata nyayo zake. Na tunataka kuhakikisha kwamba kama leo ungekuwa hapa, tunataka kuambia yeye kwa kinaganaga, atuende atupanduki. Tunaenda kabisa, tunasimama hiyo, tunafuata hiyo mambo ya president wetu, maneno ya big four. Na tunajua bado mbali siasa, bado mbali, lakini saa hii ni kufanya kazi. Na tunaona vijana wanaelimishwa na kupewa shahada ya kufanya kazi. Kwa hivyo nimekuja tu kuungana na wewe bwana Ujiri na watu wa Bahati kuambia tuko pamoja kwa hii mkondo ya safari ya development. Na kwa hayo machache
But I wish you the best and thank you very much. Hata watu wengi wajawana aficha namna hivi, alafu aende kidogo akae kwa kiti, lakini sasa yeye alituletea aibu. Mimi na furaha sana kwa sababu ya empowerment of the youth. The youth Mungiki ati leo hii wako na Mungiki, wako na watu wachang'aa. Hii ndio mimi nasema Kimani Ngonjiri ametuonyesha njia ya kurecruit vijana wetu ili waweze kujitegemea baadaye. Kimani Ngonjiri, Mungu atakubariki kwa sababu ya hale ambao unafanya hapa Bahati. Mimi nashukuru sana. Hata sio bure, mwingine alikuwa anaongea anasema Your Excellency Kimani Ngonjiri. Na unajua yenyewe hata akisema hivyo kuna maneno hapo. Kwa sababu mimi nasikia rais bado hajafika na deputy president pia ametoka nje kidogo. Kwa hivyo inji iko sawa sawa. Iko na Dube ambao wako hapa. Iko sawa sawa, kuna wasiwasi. Ama nyinyi mnasema namna gani? Nyinyi watu wa Bahati mnakubali ama hamkubali? Mimi pia nataka kusema maneno ambayo nimesikia na nimeshukuru sana. Hii ni kiwanja ya kanisa na baba wetu wa kiroho ambao wako hapa. Nimesikia wengine wakisema ukilete pesa ulete ikiwa plastic, usilete cash, ulete na check. Baba wetu wa kiroho, kwa heshima kubwa sana, pesa ni pesa. Kama unakubali ya check, kama unakubali ya cash, hiyo pia ni pesa. Wewe kubali tu yote, kwa sababu sisi tukiwa hustlers tumetoka mbali na lazima tushukuru Mungu, tumwambie umetuleta kutoka mbali. Mheshimiwa Kimani Ngonjiri, mimi mpaka graduation 2005 nilikuwa nalalia ngozi ya ng'ombe, kwa sababu baba yangu angeweza kununua mattress 1500. Kwa hivyo saa hizi nikijiona niko na mattress, niko na shughuli sana ya kwenda kuambia Mungu asante sana kwa sababu pahali amenitoa. Kwa hivyo saa zingine tukilete pesa kanisani, si ati tunalete kujionyesha, tunalete ili iweze kusaidia mtoto mwingine ambao labda ni mlemavu, ambao labda ni yatima, ambao hana uwezo. Na kuambiwa tunabebana na pesa kupeleka kanisa, na ule mwenye anatuambia tunabeba pesa kupeleka kanisa, yake ajalete yenye amebeba na wallet ama na paperback ikakataliwa na kanisa. Wewe wachana na sisi, the Lord of Poverty. Kama wewe pesa yako inatoshea kibeti, kama pesa yako inatoshea paperback, wewe lete kanisa ijakata. Ama mtakataa kanisa mkiletoa pesa ya kujenga taifa? Tutakubali pesa yote ambao italetwa. Bwana Ngonjiri, unajua wewe ni mtu wa familia yangu, na lazima nikuambie ukweli, hakuna kitu mbaya kama kuwa mtu mlemavu na ukuwe maskini. Mimi nilikuwa natoka jamii maskini na bado mimi ni mtu mlemavu. Na mtu akiwa hii lazima tujipange pia. Kama 2022 hapa Afraha Stadium, Kapkatet Stadium na Uhuru Park, viongozi wetu wawili walipiga magoti mbele ya laiki ya wananchi, mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya mabishop, wakililia Mwenyezi Mungu atupatie roadmap. Na Mungu akatupatia roadmap ya 10 ya Uhuru na 10 ya Ruto. Kwa hivyo sisi atubanduki, tuko hapo. 10 ya Uhuru, 10 ya Ruto itaanza 2022. Hii hata hatuna wasiwasi hata kidogo. Lakini wasiwasi wetu, msipige wiper, kwa sababu wakati ambao huyu mzee alituzungusha kama Marinda in 2017, tukarudia repeat election, tulisema tutaweza mtame Raila namna gani? Raila huwezi mtame kwa kumpiga tear gas, amekula ya kutosha. Huwezi mtame kwa kumfunga jela, amefungwa ya kutosha, hata ameenda Islam. Huyo mtu we can only tame him psychologically. Na wakati huo tukafikiria na tukasema kama mtoto amekuwa mkorofi, anachelewa kuja shule na ukimpiga viboko anakausha, hakuna haja kuendelea kupiga viboko, unampatia responsibility, anakuwa bell ringer, anakuja mapema kupiga kengele. Kama mtoto ni noise maker na anapiga kelele throughout, na ukimpiga kiboko anakausha, hakuna haja kuendelea kuchapa hivi viboko, kwa sababu ni kichwa ngumu. Kama bibi ya Lot, unapatia responsibility, anakuwa class monitor, anaandika noise makers, anaambia wengine nyamazeni. Sasa Raila tujaamua ni psychologically, tumpatia kwa class monitor, yeye anaambia wengine nyamazeni, tulieni ili tutimize the big four agenda na tutimize Jubilee manifesto, ambao Uhuru akiwa chief campaigner wa Ruto in 2022 ndiye ataekelea kwa meza, ndio nyinyi wananchi mtuchague na mtupatie kura. Kwa hivyo saa hizi Raila
akiwa class monitor, hiko shida gani? Wakati ambao tulikuwa tunapandisha VAT ya mafuta, yeye ndiye aliambia wananchi wanyamaze. Sisi tulipandisha. Ndio wakati ambao tulisema dai zavit. Mheshimiwa, unakumbuka Kenya tulikuwa tumefanya? Wakati ambao tulikuwa tunalisema dai zavit. Unajua what happened is that tulikuwa tunangangana kidogo. Na kuna watu walikuwa wanataka kupigana. Sasa kutaja jina ya mjumbe, na mimi wakati alikimbia upande hii kujaribu kunyang'anya ndwele microphone, mimi nikaamua hai. Waje nitumie kratis kwa sababu mimi tu peke yangu ndio nalukubaliwa kuingia bunge na weapons of mass destruction. Kwa nikaamua kuendesha namna hivi. Na unajua ukiendesha namna hivi ina hit below the belt ikapitia katikati ya mguu. Sasa jamaa akalia ui. Sasa ndio hivyo anakasema the high David, unajua kusema ile ya kulia iko na sauti kubwa sana. So the high David, kwa hivyo wananchi kama yenyewe mliona labda tukua wengi sana, lakini mtusamee kwa sababu hiyo sauti ilikuwa imetuongeza nguvu kidogo. Kwa hivyo kwa hayo mengi au machache, tuko pamoja and 2022 itatukuta tukiwa pamoja kwa Mwenyezi Mungu, ili tuweze kukomboa inji yetu kutoka ukabila na kutoka sarakasi ya abunuasi na vitendawili. Wale wengine ambao wanapigana na deputy president haiko, lakini wafikishe kitabu ya Deuteronomy 7:28 ya 28:7 inasema adui wako watatoka njia moja, lakini watapitia njia saba wakitoroka. Adui ya deputy president watapitia njia saba wakitoroka. Kuna mmoja sijui anaitonga namna gani, yule jamaa anakuanga na matatizo, yeye atakuwa scattered towards his own bedroom, na kwake itakuwa noisy, messy, and the loved one single casualty, and the casualty you guess is as good as mine. Kuna mwingine pia sijui atakuwa scattered towards Bandeli ya Baringo, mwenye anatumianga baba yake kama political musiam, alafu ajaribu kutafuta hii joko ilianza kukataa kuika namna gani. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki. Yeye amesahau tumempia fahari akaye asinyeshewe, akaanza kuwapia watu wa serikali ili wacheni kufanya hii kazi hapa, mtafanyia pale, asikutoa orders. Watu wa serikali wakamwangalia, wakaona pengine si tatizo iko pahali. Hakuna mtu alimsikiliza. Hakuna vile utatembea bomba upewe pahali ya kulala kwa sababu kwako kuna nyesha. Na ikuwe ni wewe unaapia mpipi ya hiyo bomba, wewe leta chai, wewe leta kwasi, wewe leta duma, tuenda kura mudhiyo sio, kinya kahora kahora. Mimi napea heshima sana kanisa yetu ya Catholic na kanisa zote za nchi ya Kenya, kwa sababu my grandfather was a canon in ACK Church. Na mimi nataka kupongeza our bishop wa kule Murang'a, anaitwa Maria Wainanya, na viongozi wengine wote wa Catholic Church. Na ningetaka mimi kuwaambia kutoka kwa roho yangu, vile mmetuagiza kama wanasiasa, tutatii, kwa sababu sisi na sana sana sisi ambao tunaitwa Tangatanga, nikikuja hapa kwa Gojiri nilikuwa nimeitwa, na pahali kwiki tunaendaga kusaidia, kusaidiana na wananchi, tunaendaga kwa sababu tumeitwa. Na tukiona kama tumeitwa, tunaendaga kwa unyenyekevu, na kwa sababu tunashikana sana na wananchi wa Kenya na bishops wetu, vile mumeona, kwa sababu tunajua mnaopanga. Kabla ya kusema jambo lolote, mimi kama mjumbe wa Kiharu ningetaka kuwaambia tutatii. Mkituambia tuenda hii njia tutaenda, mkituambia ni hii ingine tutaenda, kwa sababu we respect you as our spiritual leaders. Ni haja ya kuombea mheshimiwa Kimani kura. Huyu ni mheshimiwa amejiombea kura, amejimalizia. Lakini mjue kwa Kikamba, uwezi angalia ndugu yako mkubwa akiwa kwa hiyo hali. Lakini mimi nilichungulia kidogo, na sitarudia, na mimi sitasema mambo mengi kuhusu hiyo. Lakini Kimani nataka kuambia ya kwamba ni mtu ambaye anafikiria watu wake sana. Ukipigia simu Kimani usiku na mchana, simu yake inakuambia nini? Ni mtu ambaye najua kazi ya serikali. Na mimi wacha niwaambie, serikali iwe iko na mguu moja, iwe iko na miguu mbili, sio mguu wa Kikamba kunongonena,
Mwakamba wajui kusema miguu, wanasema miguu na NG. Hiwe iko na mguu mmoja, hiwe na miguu miwili, mimi usema lazima niwe ndani ya hiyo serikali. Na ndio sababu tulitembea pamoja na rais na deputy president kwetu, tukaambia watu, tukawauliza waweze kutuchagua tuweze kuwa katika serikali. Na mimi leo nawaambia ya kwamba tuko pamoja na rais wetu Uhuru Kenyatta, pamoja na deputy president wake, na tungependa kuambia ya kwamba tutawaisaidia waweze kufanya kazi katika nchi ya Kenya. Kwa sababu saa hii watu hawajali maneno ya katiba, watu wanajali kuna maji, kuna stima, kuna maendeleo. Wakiwa na shida kama ya leo ambayo itakuwa ikichangiwa, watu watasimama pamoja na wananchi. That is what matters to wananchi. Mimi natoka kwa constituency ngumu sana ya Kitui South ambayo hakuna maji, na wananchi wa kwangu wanasema wao maneno ya kupindua katiba hiyo ni story nyingine. Kwanza watu wanasema wamechoka na siasa, wanataka kuona vile watapata barabara, vile watapata maji, vile watapata stima, vile watapata sponsorship kama hii ya leo. Kwa hivyo mimi hayo ndio maoni yangu, na ningependa kuambia Kimani tuendelee kufanya kazi pamoja na wenzetu wale wako hapa. Na nimesikia ya kwamba tumeambiwa hakuna kutoa pesa nyingi, hiyo pesa nyingi kwa kanisa. Mimi yangu si nyingi vile, lakini ningesema kwa kanisa zile zenye zinataka hiyo nyingi zipewe, wale wanataka hii kidogo wapewe, kwa sababu shida ni kubwa na kila mtu ako na shida yake. Hata hiyo inasemekana 50 saa ingine sifikishi, lakini kama tumepewa mwongozo tutafuata hiyo mwongozo vizuri bila kupita. Kwa maneno hayo mengi, Mungu awabariki sana. Nikirudi Motomo nikawaambia aje Dr. President, kwa sababu juzi aliniambia wamekaa na rais na imesemekana ametumwa pale Kipchoge anaenda kukimbia. Unajua hiyo ambaye anapea si jina sisi wote, lazima rais angeenda ama deputy, na tukakubaliana ni sawa. Lakini heshima yangu kubwa nimempa baada ya kuamua namna hiyo. Kuna president jana alikuja kwangu, tukakaa na yeye tukakula chakula ya jioni, na akaniahidi mambo itaendelea hata kama hayuko kawaida ilikuwa imepangwa. Kwa hivyo na akasema pia ametupa ahadi na kuja tena, sio mzuri. Nashukuru sana Deputy President, na nimwonia tena Mungu akikupenda na apenda watu yako, wewe utadumu, tutampenda. Na hiyo mimi niko hapo, na mimi niwaambie vile mmesikia hawa wajibu akisema Dede Nyoro na nini. Nashukuru sisi hatuna vita na vijana, sisi tunaangalia mbele. Na wacha nimwambie, ni nani anashindana na Deputy President? Ni nani? Who is the candidate? Ni nani? Kuna mtu mnajua anashindana na yeye? Kuna mtu anashindana na yeye? Hakuna. Hapa Bahati constituency jana ndio ilikuwa mara ya saba kukuja hapa. Mnajua namna hiyo. Kwa harambee ya uwezo, harambee za kanisa. Sasa, hiyo watu wengine mwaona Bahati, mwasha kuja hapa. Hata hatuwajui wako wapi. Na kwa Kikuyu, nakuwa kwa ungetawa kwa hata hivili. Kwa hata hivili. Ya kusema, ako na interest na watu ya Bahati. Watu ya Bahati. Ama sina mna hiyo. Sisi siasa yetu, mheshimiwa na wabunge wenzangu, kitu ambacho tumehaja naye ni amani ya Rift Valley. Tukae na amani, tufanye biashara, tujitafutie bila kuwa na shida. Ama kwa kitu kingine. Sio ndio haja yetu. Sasa, ya pili nataka kuambia, na Gashagu atatuambia, na Dede Nyoro aliachia Gashagu aseme hiyo. Nasikia watu wengine hapa wanasema ati watu ya Central hatuko pamoja, watu ya Central ni wabaya. Wacha niwaambie leo, watu ya Central is 100% with the DP. The 100% na sisi watu wa Rift Valley. Msinaganya na mtu. Tuko pamoja. Si tuko pamoja. Sasa wengine wanasema ati watu ya Central, watu ya Rift Valley ni watu nane ama sita kwa Central yote, wakiongozwa na ile mtu mnono nyuma, mbele ni mnono, ni round. Si mnamjua huyo?
ile kama mtu ile round round. Na nyinyi mkisikiza kwa redio kwa sababu nasikia saa nyingine mkisikia mzuri kwa redio. Mkisikia news ikikuja, mwa mkiangalia mzuri. Ningojie kale ka round round ama ningojie wa Nakuru. Kwa sababu hata nabia alizunguza wapo fulani hapana mimi. Mimi iko kwa deputy president na Uhuru Mwigai Kenyatta. Si mnajua hiyo? Na tumesema 10 na Uhuru wapi? Ruto ngapi? 10. Sisi wa Kikuyu we cannot be conniving. Ya kuahidi Mungu kiti, tunaona tunapinduka. Mnakubali hiyo? Na mnajua plani ya nini gani? Kwa sababu mimi nakuanga na mtu yake anaitwa Junet. Aliniambia ile plani wanaye ni kusukuma wa Kikuyu tuondokee kidogo Ruto, alafu ya kibie aseme ate Ruto tosha. Si mnajua anakuwa na nafarakazi hizo. Atiaseme Ruto nini? Wakati huo hakuna. Sisi wa Kikundi tunaongoza siasa ya deputy president mpaka mwisho. Haturudi nyuma. Tuamwe. Tuamwe baito. Pojenye ina moko ngo tu hamwe. Ndio na anasema watu makamanya ka. Kwa hiyo moko ngo. Tuamwe. Asante sana. Sisi tuko pamoja. Na waambie usijali utavaa nini kesho ama utakula nini. Lakini ujali kama wewe hauna plani yake. Plani ya kesho. Tumesikiza namna hiyo? Sisi tuko hapa pamoja. Na nashukuru wazazi yangu, wazazi wangu kwa kupenda. Niuliza Junet. Sasa wewe umeletwa mkubwa wenu Raila Odinga ametoka kwa ODM akakuja kwa Jubilee. Ama hujua kwa Jubilee? Si hapo kwa Jubilee. Na hapo ndio ametulia. Sasa nikauliza yeye, wewe unataka kurudisha watu barabara kwa sababu ya kibera? Unajua vile aliniambia? Unajua hii watu ya ODM kama hujaweka demonstration hawezi tokea kupiga kura. Lazima tu initiate hawa. Eh? Lakini mimi sikuenda kwa IBC, akasema mimi sitaenda huko. Nimetuma mtu mwingine. Mimi pahali taweza kutana atia gas, akaniambia sitaki. Sio mtu marafa anajua vile anafanya. Na niwahakikishie kiti ya kibera tunapita naye. Kiti ya kibera tunapita naye. Ile mtu anafikiria gani atayuko ni kwake ajue kuna wenyewe. Kama wewe ni baba mlango yako ni ya mbele na uletai watu wa kibila kitu. Sisi jibili tumegonga dirisha, tumeweka mkate na nyama ndani, tumeingia ndani, ile kitu inabakia ni kuzaa maliga. Hakuna kitu kingine. Ile mambo ifanye nini? Ikwishe. Tumesikizana.